Tuleke Lamu sasa ambapo zaidi ya familia 300 katika kisiwa cha Amu, kaunti ya Lamu, wamepata afueni baada ya serikali ya kaunti hiyo kusambaza chakula cha msaada. Kwa mujibu wa chifu wa kata ya Langoni, Haida Ahmed, msaada huo unanuia kuwasaidia watu wa mapato ya chini, wale wanaoishi na ulemavu na wajane. Haidar alisema waliopoteza ajira kutokana na janga la COVID-19 ni miongoni mwa watakaonufaika na msaada huo wa chakula. Tulipata ufadhili kutoka kwa serikali ya national government, na leo tumeweza kudistribute hiyo chakula kwa watu 300 na kuweza kupata chakula cha kama mchele na maharagwe. Na kusema kweli, serikali imewasaidia wananchi. Kila location tumeweza kupata mchele gunia 75 na maharage gunia 60. Aliwahimiza wakazi kushirikiana na serikali kuhakikisha maendeleo yameafikiwa kama njia moja ya kuboresha maisha yao. Kulingana na ukame na pia baada ya corona, watu wengi wameweza kukosa kazi, pia kuwa na hali ngumu za kimaisha. Tuona serikali imeweza kuwasaidia watu na wameweza kujikimu, at least hata kama ni kwa wiki moja watakuwa wamepata ile chakula ya kuwasaidia. Wale walionufaika na msaada wa chakula walishukuru serikali ya taifa kwa juhudi zake za kuongeza chakula cha msaada wakati wa mwezi wa mfungo wa Ramadhani. Tunaomba pia mtupunguzie bei za kula madukani kwa muda kitatukua kama siku 3 tu hivi, kwa sababu chakula tulopewa kidogo kidogo. Tuwashukuru serikali yetu kwa kutuletea msaada kama huu. Tunaomba pia mtuongezee tena, mtuletee. Maisha ni magumu kwa sahihi, na yani tuna shida sana, lakini tuwashukuru. Tunaomba pia iangalie zaidi watu wakati huu wa Ramadhani, kwa sababu watu wana shida na vitu vimepanda bei, na tuwaomba tusaidiwe ziada, kwa sababu hawa watu katika ambao tupatiana chakula ni karibu 500, na ni sio watu wa Langoni peke yake, ni wengi zaidi. Jelis Aladi, makala ya Kurunzi Mashinani.